Wanini? Okay, majina yangu ni Cecilia Asinyen. Majina yangu ni Cecilia Asinyen Witit, almaarufu Ishu. Mimi ni mwaniaji wa kiti cha Women Rep kwa chama cha UDA. Mule ndani tulikuwa tumeenda kupeana makaratasi zetu, stakabadhi zote zilizohitajika na IEBC. Tushapeana zote na nimepewa kibali na IEBC kwamba niko kabisa clear, sasa ninaweza enda nianze campaign zangu. Wow. Kiomba watu wa Turkana kura. Alafu umeniuliza kwa nini nilisimama kiti cha Women Rep. Mimi niliamua kusimama kiti cha Women Rep ili niweze kurepresent watu wangu wa Turkana, ili niende nitengeneze sheria zenye zitasaidia watu wangu wa Turkana, wafanye biashara, wanafunzi waende shule, wamama wapate pesa ya biashara. Hiyo pesa ya ngafu mimi nataka kama Women Rep wa Turkana County nitahakikisha nitagawa sawa sawa. Kila mtu atahisi umuhimu wa hiyo ofisi. Kuna watoto waliacha shule, wali drop out of school. So we want to restore their hopes, we want to take them back to school, waende kwa hizi TFETs, waende kwa technical institutions, wapate hizo technical skills ili waweze kuweka chakula kwa meza zao. Sasa hizi unakuwa na kampeni. Mimi ni mama mpenda amani na mimi ni Mkenya ninayependa amani. Kwa hivyo mimi nataka kuahidi IEBC, nataka kuahidi wa Turkana wote kwa jumla na wa Kenya wote kwamba naenda kufanya kampeni ya amani. Mambo ya kurushiwa mawe, lazima niwe mtulifu kama kiongozi. Mimi nitafanya kampeni ya amani na nitatolerate, I will be politically tolerant to other opponents of mine. Mimi najua siko peke yangu kwa hiyo press, tuko wengi, lakini mimi nitakuwa wa maintain amani. So generally, how was the process? How was the process? Okay, the process was nice. There was no tension. All the papers they needed, they had prepared us. They had opened our subpage for us. They had given us a checklist. So we knew what we were presenting to them. It was literally a matter of giving it to them as they took their checklist. And it has been clear. It was not a big thing.